Jamani, huyu kaka alimwamini rafiki yake akampeleka alikopatia utajiri. My friend, sasa hivi amekuwa kichaa anaokota makopo. Let me tell you. Huyu kaka alikuwa na rafiki yake. Huyu rafiki yake maisha yake ya kawaida. Unajua kuna wale watu ambao wanatafuta gani hata utafute vipi upati, yani hata unengeneke vipi upati, yani hata ni mtu ambaye maisha yake alikuwa na struggle na alikuwa anamuona actually ana struggle sana. Yani yeye anahangaika, kila anachofanya hakifanikiwi. Unakuta wakati mwingine anakosa mpaka hela ya kula, wakati mwingine hivyo, yani anakaa mjini anaibika. Afu ni watu ambao wamekuwa pamoja kutoka kijijini. Mwisho wa siku akaona unajua huyu ni rafiki yangu, akawa anajifikiria sema unajua kwanza kumwambia mtu hata kama ni kwa mganga serious, hata kama mtu akiwa na shida, hata kama unamjua mganga huwezi kuanza kumwambia tu mtu eti kuna mganga tu nikupeleke kwa mganga. Hapana, unasubiri akwambie. Kwani akakaa katulia na maisha yake mazuri, yuko vizuri actually. Unajua watu wenye pesa za majini wala pesa za mashetani zina. Siku rafiki yake akamfuata akamwambia, ndugu yangu nisaidie, maisha unaona maisha magumu, kila ninachofanya kiende, nishaenda kwa waganga mpaka nimechoka, nisaidie ndugu yangu, nataka maisha kidogo yachangamke. Rafiki yake akamwambia, ndugu yangu usijali, uko tayari? Uko tayari? Akamwambia haya, akamwambia usijali, nitakupeleka sehemu. Ndugu yangu, maisha ya siku hizi ni either uwe na dini au uwe mchawi, na ukiwa mchawi uwe mchawi kweli. Akamwambia nitakupeleka sehemu. Wakakubaliana tukutane siku fulani. Siku hiyo ikaja wakakutana, akamchukua akampeleka kule, ila akamwambia kama hauko tayari, kama unajua kuna kitu chochote ambacho utaambiwa utakataa, yani kama unajua yani kuna charity lolote ambalo unaweza ukapewa ukakataa, naomba tusiende kwa sababu sitaki unitie aibu, sitaki uniharibie mambo yangu. Kijana akamwambia hamna, haiwezekani, mimi kila kitu naweza, unajua nina shida, unajua ukiwa na shida unaongea chochote kile, mimi nitafanya kila kitu. Kijana wa watu mguu mosi mguu pili kampeleka kwa babu. Kafika kwa babu akamuuliza, uko tayari? Uko tayari kufanya chochote? Sharti lolote uko tayari kulifanya? Mimi sina shida babu, mimi niko tayari kufanya chochote. Maisha magumu, nimeteseka, si kila ninachokifanya hakifanikiwi, nikiwa kwenye mahusiano hata hayakai, wananiacha tu. Kaongea na kuambia, kaongea kayamwaga. Mwisho wa siku mganga akamuuliza, akamwambia sawa. Akampa dawa, mwenyewe kamuogesha dawa, akamsafisha. Kakaa kwa mganga kama siku 7, akimuogesha, akimpa madawa, akimlisha madawa, akimchanja hivyo. Ilipofika siku ya 7 akamwambia kuna sharti moja kubwa la mwisho, hili ukifanikiwa ndio mambo yote yanakuwa sawa. Sio, unanielewa vizuri? Kijana akapewa panga. Kwenye hicho kinyumba ambacho alikuwepo kwa nyuma kuna mti. Sio, unanielewa vizuri? Babu akamwambia zunguka nyuma ya hii nyumba. Chochote kile utakachokutana nacho, kata panga moja tenganisha vipande viwili vitoke. Yani chochote utakachokutana nacho, tenganisha vipande viwili. Kijana jasiri akatoka. Sasa alijua atakutana na gogo. My friend, tamaa, utajiri sio rahisi. Msije mkaona watu matajiri wakawaambia utajiri wao umeupata kinguvu za giza mkafikiri eti walienda kukata magogo. My friend, fikirieni kabla hata mjaamua kujiingiza kwenye mambo ya watu. Kijana akazunguka nyuma. Asikutane na mama yake. Kamkuta mama yake yuko, nakwambia anashangaa, yupo kama zoba, haelewi, yuko hapo anamwangalia. Kijana Mungu wangu ni nini hichi? Mimi siwezi, nakwambia. Karudi anakimbia akamwambia mganga, mimi siwezi. Huyu si mama yangu, unataka nimuue mama yangu? Mimi siwezi. Mganga kakasirika, kapaniki, akamwambia kijana, unataka kuniharibia dawa zangu? Unataka kuniharibia masharti? Wewe ulisema uko tayari kwa kila kitu. Sasa inakuwaje unarudi hapo unaanza kuniambia? Yaani imekuwaje unarudi hapo unataka kuniambia kwamba haiwezekani? Wewe ulikubali ukasema kila kitu kinawezekana, wewe unataka kuniharibia dawa. Mganga kakasirika, kamwambia huyu kijana anajifanya mimi siwezi, mama yangu nampenda sana, lele kimpenda kimeshuka. Akaulizwa, sasa wewe ulivyokuja ukasema uko tayari kufanya kila kitu, wewe ulijua kila kitu ni nini? Kama mimi sijui, sikujua kama ni mama yangu hivi. Mganga kakasirika, akamwambia please, naomba muondoke. Tokeni. Kawafukuza, akamwambia na kitakacho kukuta huko utajua mwenyewe. Sishughuliki na sitaki mnipigie simu, sitaki mniulize kwa sababu sitaki kuhusika na ushaniharibia dawa, ushaniharibia mizimu yangu, ushaichukiza mizimu yangu, sitaki kuwaona. Wakatoka wakaondoka. Rafiki yake naye kakasirika, anamwambia umenidisappoint sana. Yule mganga inabidi mimi niende nikamlipe fine kwa sababu mizimu kashaiita, mizimu ishakufanyia kazi siku 7, siku 6 imefika siku ya 7 unaambiwa fanya, umekubali kila kitu utafanya. Ndugu yangu sio vizuri. Wakatoka wakarudi nyumbani, wakaenda kukaa, wakawa wanaongea. Kijana akawa anasema unajua mimi siwezi kumtoa mama yangu, unajua mama yangu nampenda sana, ni ingekuwa bora kitu kingine, hata kizazi changu, hata sijui kitu gani ingewezekana, lakini mama yangu mimi siwezi. Kijana wakati mwingine kuongea na kutoa siri, angalieni na mnao hapa siri, kuna siri nyingine inabidi ubaki nazo. Kijana akamwambia eti wewe unaogopa, mbona mimi babangu nimemuua? Hivi unafikiri mzee wangu mimi alikufa hivi? Mzee wangu mimi hakufa hivi. Wewe unafikiri hizi pesa zinatoka wapi? Unakiona kile chumba pale? Maana kuna chumba ambacho yeye mwenyewe hakifungwagi, kimefungwa na bonge moja la kufuli. Hilo unalifungua na unatia na password ndio unafungua. Akamwambia unaona kile chumba pale? Kile chumba ni babangu ndio yupo mle ndani. Wewe unaambiwa nenda kamtoa mamako, unakataa. Nafikiri mamako kashaishi maisha marefu, mamako kashaishi miaka yote. Wewe unaona shida gani kumtoa? Mimi nimemtoa babangu na ndio pesa zote zinapotoka. Kijana umemtoa baba yako? Kijana akajibu ndio. Wewe ulifikiri mimi mali nimezipata hivi? Unafikiri nilikata gogo? Babangu nimemtoa. Kijana katoka kaondoka.
Kaenda huko kakaa, akawaza, akaona haiwezekani. Kashindwa kufunga bakuli. Na yule kaka alimwambia, hivi vitu ninavyokuambia umeshakataa kule kwa mganga. Naomba chochote kile tunachokiongea na chochote kile ambacho umekutana nacho kule, naomba usiende kuongea chochote, naomba usiende kuongea kitu chochote kile. Kijana kafika huko mdomo unamuasha. Kumkata mamake panga kashindwa, na kumhifadhia mwenzake siri kashindwa. Mwenzake sikamwamini kama rafiki. My friend, sasa wao wamekuwa pamoja, akawafuata dada zake. Akawa baby nyinyi mnajua, alafu unajua kisha kuwa tajiri lazima kuna ndugu mnakuwa mnagombana. Huyu kaka ambaye mwenye pesa alikuwa haelewani na ndugu zake, yani sijui wenyewe walikuwa wana shida gani, lakini walikuwa haelewani vizuri. Ndio kuwafuata ndugu zake kwenda kuambia, wewe mnajua baba yenu yuko wapi? Baba yenu kafungiwa na kaka yenu kwenye chumba chake. Huo utajiri hakupata hivi hivi. Huo utajiri ulikuwa utajiri wa majini, na kaniambia na kwa mganga kanipeleka. Mimi nikaambiwa nimkate mama yangu shingo nimtenganishe na kiwiliwili, nikashindwa. Lakini kaka yenu kaniambia kwamba mama yenu kamfungia kule chumbani. My friend, ndio ndugu kupaniki, wakaenda kumchukua si mwenyekiti wa serikali za mtaa. Sijui mjomba wao, sijui shangazi yao mkubwa wa ukoo kwenda kumchukua, ndio kwenda nyumbani kwa yule kaka. Kufika nyumbani kwa yule kaka na kuambia, wanapiga kelele, wewe kumbe umemuua baba. Wewe utajiri tulijua tu sio utajiri wa maana utajiri wenyewe unashindwa kusaidia si ndugu zako, tulijua tu. Haiwezekani umetoka kwenye maisha magumu, umekuwa na maisha marahisi kiasi hichi ghafla tu. Tulijua. Wakafika na kuambia, wamefika na wale watu wa maloki, wale wanaokuja kufungua maloki makufuli yaloshindikana, ndio kwenda kuvunja lile kufuli. Wameenda kuvunja lile kufuli, wameingia ndani, hawajamkuta baba, wamekuta mairizi, wamekuta vitunguri, sijui vichungu, vingine vinadamu, picha za ndugu zake wote. Picha za ndugu zake wote zipo, kwa nyuma zimeandikwa na maandishi mekundu, nyota zao, sijui kila kitu chao na kitaka zote. Zimeandikwa, zimefungwa, zimechomwa na sindano, zimetiwa kwenye tunguri na madawa, mahirizi, kila kitu vimefukiwa chini upande mmoja wa chumba. Wakaanza kupiga kelele, wanaogopa, wanatetemeka, wanamwambia, wewe kumbe baada ya kumuua baba umekuja na sisi umekuja kutufunga. Sasa huyo kaka akamwambiaje, mimi mnasema nimemuua baba, mimi hapo nilikuwa namwambia tu yule kichaa ili aende afanye anachokifanya apate mali, lakini baba mimi sijamuua. Kwani baba mmemuona wapi? Mbona si hatujamuona? My friend, wakagombana wakaondoka. My dear, from there washamharibia kila kitu. Yule kaka mali zikapukutika zote, nyumba zikawa zinaungua moto, kila kitu kikaharibika chote. Ndani ya mwezi mmoja yule kaka akawa chizi mtaani anatembea. Yule mbwa alienda kusema, sasa kwenda kusema baba yenu kafungiwa mle ndani, haikuchukua round miezi miwili, haikuchukua round ni kichaa, tena kichambo, tena yule kichaa mwenyewe sio yule kichaa kukimbia kuokota makopo, ni kichaa yule ambaye anajidhuru, anachukua vitu, anajipiga, anajibamiza ukutani, akiona panga sijui jiwe anaweza kachukua jiwe akaanza kujigonga nalo usoni, anajiumiza. Unaambiwa mwili wake sasa hivi umekuwa na vidonda, unaoza. Hataki dawa, hataki chochote, anajigonga mpaka mwili unaoza sasa hivi. Unaambiwa hakuna cha kumsaidia, anaenda kwa waganga, na waganga wakifika tu kwa waganga, mganga anawaambia hii kesi ngumu, siwezi, rudini mlikoenda. Yeye aliwaelezea tu kwamba alipelekwa kwa mganga, lakini hakuwaambia mganga mwenyewe yuko wapi exactly. Kwa hata wakitaka kumrudisha hawajui amrudishe wapi, maana alompeleka na yeye mwenyewe ashakuwa kichaa, anaenda wapi? Ndio yuko hivyo, kaishia hivyo. Ndio ndugu zao wameniletea historia, wanasema jamani, Dalizi, naomba uambie watu, sio kila unayemuona katajirika na mali za ghafla ukatamani ukasema sio natamani. My friend, hamjui mali zimetoka wapi. Na pia msiwaamini watu mkaanza kuwapa siri zenu. I am very sure huyu kaka angemsaidia tu, labda huyu kaka ikashindikana, basi mdomo wake ulimpoza kuanza kumwambia eti babangu mwenyewe nimemuua, babangu nimemweka huko ndani. Asingemwambia mambo hata mpaka sasa hivi, angekuwa zake tajiri, angekuwa zake yuko huko mtaani anaishi maisha yake kama kawaida. Kierere chake kufungua mdomo na kuanza kumwambia eti babangu nilimuua, nimemweka kwenye hicho chumba, mwisho wa siku ndo kaishia kwa kichaa. My friend, kweni makini, acheni tamaa.